Mtazamaji, katika makala yetu ya Ifahamu China leo tunaangazia jinsi biashara zinazoibuka na zinavyochochea kufufuka kwa uchumi wa China na pia kupanua matumizi. Hebu sasa tazama taarifa hiyo kwa kina. Jambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Miundo mipya ya biashara imekuwa inaibuka nchini China, ambayo inaongeza ufufukaji na upanuzi wa matumizi. Kati ya biashara hizo, shughuli za kipekee za kitalii zenye mada mbalimbali ikiwemo elimu ya kijiografia na utamaduni wa kijadi zimekuwa maarufu kati ya watalii nchini China. Kupanda treni kwenda kuangalia maua kumekuwa ni mtindo kwa wakazi wa mijini wanaotarajia kukumbatia mazingira ya asili, wakati ambapo China iko katika majira ya spring na maua yakichanua. Treni zinazopita kwenye maeneo yenye maua mengi ya mipichi kwenye sehemu ya Juyongguan ya ukuta mkuu mjini Beijing na eneo la Chongqing katika mji wa Pingliang kaskazini magharibi mwa mkoa wa Gansu zinajaa watalii wanafurahia mandhari nzuri ya kuvutia. Katika sehemu nyingine ya nchi, masoko ya usiku katika mji wa Changsha, mkoa wa Hunan, yanaendelea kuhimiza uhai wa uchumi wa ndani. Uchumi wa usiku ikimaanisha shughuli za biashara kati ya saa 12 jioni hadi saa 12 alfajiri katika sekta ya huduma. Njia ya matukio mapya zaidi ya matumizi bado yanajitokeza, kama vile maduka ya vitabu ya saa 24 na kumbi za michezo zinazokidhi mahitaji yanayoendelea ya wakazi. Miji ya utalii ya pwani ya Tianjin na Qingdao inafungua mbuga za ndani bila malipo kwa maofisa wa polisi wa usalama barabarani, madereva wa mabasi, wazima moto na wafanyakazi wa usafi wa mazingira, ili kuonyesha kuthamini kazi yao ngumu ya kuweka miji safi na salama. Soko la mambo ya kitamaduni pia linazidi kupamba moto katika kaunti ya Yudu mkoani Jiangxi, ambapo michezo ya kuigiza yenye mada ya historia inavutia watalii kutoka kote nchini ili kujifunza historia ya safari ya masafa marefu. Eneo la Qingwenshihai, ambao ni eneo la kwanza kusini magharibi mwa mkoa wa Sichuan kupata cheti cha Global Geopark kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni, lina sifa tofauti za kijiolojia za kuchokaa, ikiwa ni pamoja na bahari ya mawe, chokaa, mapango na shimo kubwa. Eneo hilo lenye mandhari nzuri liliboresha maonyesho yake ya kielimu mwezi Machi, na hadi sasa linavutia zaidi ya walimu na wanafunzi 6,000. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.